Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Niaje wase, si ndio decide nani wataka huku. Na juu hiyo story, mimi na msupu wangu tumedecide lazima tutarepresent kwa kura. Bala ya kuenda huku ati unapewa tuchapa, uende ukapige kelele. Mse, hiyo 8th August utoe sauti yako. Enyewe, ambia chali yako achangamke. Yani, anaachia watu wengine wapangie maisha. Z. Kwa hivyo 8th August, wewe ndio kusema. Tufanye mambo. Au sio? IEBC. IEBC. Your vote, your future.